Yes. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena Dalali Mtakatifu Mwambungu Bloka nawaletea viwanja hivi hapa, viwanja vipya kabisa. Kama unavyoona eneo limekatwa vizuri, viwanja vipya hivi hapa, viwanja takribani 30. Hivi viwanja vina ukubwa wa futi 50 kwa 40 kwa bei ya shilingi milioni moja na laki mbili tu. Unamiliki kiwanja sehemu safi kabisa hii, kama unavyoona watu wanaishi hapo, kuna majirani, watu wanajenga vizuri kwa thamani ya shilingi milioni moja na laki mbili tu. Unamiliki kiwanja eneo safiki kabisa, eneo tambarare kama unavyoliona, milioni moja na laki mbili tu. Unamiliki kiwanja safi kabisa hapa, milioni moja na laki mbili. Hii ni Vikindu Vianzi, Vikindu Mwajasi. Hii ni Vikindu Mwajasi, kutoka stendi mpaka hapa kuna kama kilomita 2.5, yani kilomita mbili na nusu. Unafika eneo hili hapa safi kabisa kwa shilingi milioni moja na laki mbili tu. Eneo safi tambalale kabisa, wadau wangu. Tuna viwanja hivi vimekatwa kwenye mitaa, kila kiwanja kinatazama barabara ya mtaa, kwa thamani ya shilingi milioni moja na laki mbili. Vikindu Mwajasi, eneo safi kabisa, sehemu nzuri. Kama unavyoona ardhi ya mchanga. Ukinunua chimo lako la choo utajengea hapo, na ni sehemu nzuri kabisa kiuchumi. Kwa baadhi ya vitu utapunguza vya ujenzi kama mchanga. Milioni moja na laki mbili tu, wadau wangu, namiliki kiwanja sehemu safi kabisa hii.